Бакоку. Ватаяри. Ватаяри. Na Ridstar Darnal bibila corona na mabungu ya nyumeni ya hea tupio haraka. Hauzihifadhi na uhifadhi watu, na mte maski, na mhose mihono vavu na vavo, na mustehu vana kawa inda ya metra mbili. Mtarishwa sinzano wa mazao tulonzeni. Nekamna iruhusa kaya lazimu alindra. Na mremei sinzano wa mwela mdunge zinyasia za Ridstar. Isinzano iyo bure ya mwesa udiriki mtu.